rayakan topeni. Nikukaribishe katika episodi ya tatu ya bonge la burudani safi kabisa wanaita Devo Lava. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Na hii hapa ni sauti ya mfalme Msati baba la baba, ikizidi kukupa burudani safi kabisa katika episode ya tatu mashine safi ya 2020. Mwana wa Singida nikifanya yangu taratibu katika moto mwingine huu hapa sasa bablai. Nilikuahidi nikakwambia kwamba huu ni wakati umeshafika wa Msati kugusa movie aina zote. Leo tunaenda na moto huu hapa wanaoita Devo Lava. Leo tuko na Soda, lakini pia tuko na binti wanamuita Pae. Tuko na mshikaji wangu hapa wa karibu kabisa wanamuita Kirin. Lakini pia tuko na binti wanamuita Momoko. Lakini ukiachilia mbali Momoko, yuko mshikaji wanamuita Kevin. Lakini yuko Uncle Soji. Lakini pia yuko mwanadada huyu hapa, jina lake wanamuita Sayaka. Ni katika bonge la burudani safi wanaita Devo Lava. Bonge la mashine mzee. Haya, hapa ndiko mfalme Msati anapindua meza kibabe. Utaipenda baba, bonge la picha Devo Lava. Okay. Samsung Galaxy Note. Napata kwanza tangazo la wazamini, akisha tunasonga mbele. Ni matukio ambayo tulikutana nao kutoka episode ya kwanza, ya pili, na hatimaye tunaunganisha katika episode ya tatu. Kumbuka nilikuambia picha hii inaelezea maisha ya jini pamoja na binadamu. Nilikupa faida moja wapo ya kwanza ya mtu hautakiwi kutembea mchafu barabarani. Sasa tunazidi kusonga mbele, nitakuwa nazidi kukupa faida moja baada ya nyingine. Ni matukio tu tulokutana nayo kutoka katika episode ya kwanza na ya pili, na hatimaye tunaunganisha katika episode ya tatu. Na hapa ndiko tulipoishia katika episode ya pili, na sasa tunaunganisha katika episode ya tatu. Mambo yanazidi kuwa ni moto katika kile kitengo ambacho wanakiita JTSD, yani Japan Technology Science Department. Bwana mdogo leo alikuja, akaja akamuuliza Uncle Soji, "Hapa Uncle Soji, niko hapa muda mrefu sana, lakini kila ninapoangalia siku zinazidi kwenda, lakini sioni manufaa, sioni faida ya kutoka, sioni matokeo kutoka hapa." Daila ya wa. Sasa Uncle Soji akamwambia, "Ulikuwa unatakaje?" Bwana mdogo anasema, "Nimeshawapa misi nyumbani, nahitaji kwenda nyumbani kwetu." Akabona hisi ya kwamba siku zote kati uko hapa, si tumekaa tu, hatuhitaji kukufanya uondoke. Tumeshafanya processes zote za kuweza kukusafirisha na kila kitu kisha kamilika kwa sasa. Ngoja nikuonyeshe. Passport. Akambe hii ni passport. Ngoja. Na iko hapa. Umeona? Tujaribu tena ukaidi ndamu. Kwa hiyo sisi hapa kilichobaki ni wewe utupe ushirikiano wa siku 4 tu. Ndio what? Akamwambia basi sikujua hilo. Uniwie radhi kwa kuja kukuuliza kama sawa. Alishukuru baada ya kujua kwamba sasa muda wa kuondoka umeshafika. Siku 4 zimebaki katika hiki kitengo. Baada ya kutoka kule akawa anajiuliza maswali. Amekaa muda mrefu sana, miaka 8 na miezi 6 ni mingi. Hizo siku 4 zilizobaki sio nyingi, ataondoka kwenda nyumbani kwa kamisi mama yake. Lakini kati uko hapa? Hey. Halisi kama vile kuna mtu chumbani kwake. Mara ghafla yule mtu akatoka. Alivotoka bwana mdogo kabidi asogee meno yale, kashangaa, hasa ula ngeremo na katoka chumbani kwangu ana shida gani? Okay. Kwa kuwa hajatoka na chochote, akaona ngoja aingie ndani aangalie kuna kitu gani. Alipofika ndani chumbani kwake akakuta kuna kiboksi hapa kimeachwa. Lakini hakujua hichi kiboksi ndani yake kuna kitu gani. Alipovuta kile kiboksi kwa ndani kulikuwa kuna vizawadi zawadi hivi hapa. Mione. Kulikuwa kuna kitenesi. Lakini pia kulikuwa kuna kifaa hicho hapo. Na kuna vigemu vya kitoto viko hapo. Lakini yote tisa kulikuwa kuna kadi. Ilikuwepo hapa. Hii kadi ilimtaka afungue angalie. Alikuta kuna ujumbe huko, kukibidi ya usome ujumbe unasemaje. Ujumbe unasema kwamba umeshakaa hapa takriban miaka 8 na miezi 6, watu hawa walikuwa wakitaka kukuchunguza na kujua nguvu zako zinatokana na nini. Kiukweli ni kwamba passport ilionyeshwa hiyo ni geresha tu, lakini hapa hutakiwi kuondoka. Watakutumia kwa faida yao. Tumia namna ya kuweza kuondoka mwenyewe. Akashikwa na hasira. Ina maana kumbe hata ile passport ambayo imeonyeshwa ni fake. Yaani sio passport ya kumwamuru, yaani sio kwamba ni sio kwamba na kwamba ya kupewa aondoke. Akabeba kile kiboksi. Akaja nacho mpaka hapa.
Kwa hiyo na maana mnaonyesha passport kunidanganyia lakini hamna hamtaki niondoke. Nauliza swali. Mnaonyesha passport lakini kunidanganyia. Sio kwa nakuma mtaka mimi niondoke, si ndio? Kwa sababu tu bin bam ninge. Akabia passport ni ya kweli, sio fake. Lakini tumekuomba utupe siku 4. Tabdai dai mi huong. Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unaondoka. Sasa wewe uking'ang'ania kutaka kuondoka, utaondoka wewe nenda tu. Lakini hatuwezi kukupa passport kwa sasa ili uweze kusafiri. Umenisikia kwa makini? Wewe cha msingi tupe ushirikiano siku 4 sio nyingi, utaondoka. Mimi nimesema siwezi kusubiria siku 4. Naondoka hivi hivi. Hasa unaondoka bila passport? Uwezi kupewa ruhusa kwanza kusafiri hapa bila kuwa na ID, uwezi kuondoka. Na hapa si ndo ni mwenye passport, hapa uendi mahali. Akashikwa na hasira, akambamiza ankosoji. Akaona ngoja. Akafika pale chapa, akavuta draw, akachukua passport. Akaangalia kila kitu kilichoko pale, document zote za kusafiria akazichukua. Akaambia mimi nasepa, siwezi baki hapa. Hivyo ndivyo jinsi alivyoweza kuchomoka bwana mdogo ambaye wanamuita Sola. Ankosoji alivyoona vile akashikwa hasira. Kabidi apige simu faster faster kwa ajili ya kuweza kutoa amri ya kwamba Sola azuiliwe haraka. Jamoto. Sola ni bila. Aliambiwa, alisema Sola subject number 001 anatoroka. Mzuieni. Alichokifanya mzee mzima Sola. I say, huyu chali ni hatari, akavunja ile sehemu akapigisha shoti mitambo yote. Sasa mzee baba, askari wakaanza kumiminika wanamtafuta Sola. Kuhakikisha wanamdhibiti Sola si akachomoka kwenda mahali popote. I say, wengi wa kutosha askari mzee. Wakati muda huo yule bwana aliyempa Sola signal ya kwamba hapa anatakiwa aondoke. Inaonekana kama vile ni huyu mtu anaonekana kama vile ni mtoto wa kike, sijajua. Sasa basi. Sola akawa anakimbia, mzee ananyofoka eneo lile. Anakimbia ni hatari. Naone. Hivi ndivyo jinsi alivyokuwa anakumbuka mambo yaliyotokea baada ya kutoroka kule. Sasa alipofika hapa, alipokuwa anaita mama, anaita baba, ghafla kuna mtu hapa alikuja. Nafsi yake ilivyomtuma sasa. Sasa huyu bwana ni popen prayot kwa kuno blau. Akampa information jinsi ilivyo, akampa kambe shika. Tito. Huko ndiko wazazi wako walikuweza kuelekea. Haiku nobo timantai. Anasema adresi pamoja na yani na eneo aliko ndio sijajua. Lakini watu hao wako huko Bangkok. Ndipo walipoelekea. Alishukuru Mungu baada ya kujua wazazi wake wameelekea Bangkok. Sasa Sola ana kazi ya kwenda kuwatafuta wazazi wake ndani ya Bangkok. Tukirudi katika kitengo cha cha sayansi kule, subject namba 001 amesepa. Ankosoji alimfuata bwana, akamwambia bwana ajaribu kumpa information kamili kuhusu mtu inakoje. Sasa huyu bwana akaanza kumchambulia, akaambia huyu mtu kwanza ile mishipa ya nguvu, mishipa ya damu ina nguvu kupita kiasi, na ndio maana ukiangalia katika ngozi yake ile mishipa imezidi rangi ya ngozi. Anaambiwa na mtu huyu ana uwezo mkubwa sana kwenye akili yake na katika ubongo wake. Ana uwezo wa kufanya jambo ambalo mwanadamu wa kawaida hawezi kulifanya. Akaonyeshwa jinsi ilivyo. Mtu yule akisimama, yani jinsi alivyosimama, anakuwa na nguvu iliyomzunguka kubwa, asilimia kubwa kiasi kwamba anakuwa na kitu kama ulinzi defense, yani ana self defense, ana ulinzi binafsi kiasi kwamba hata ukipiga risasi yeye ana uwezo wa kuzuia chochote kutokana na ile nguvu aliyokonoa katika mwili wake na mishipa iliyopita katika nje ya ngozi yake mpaka rangi ikabadilika. Kwa hiyo mtu huyu kumdhibiti kirahisi sio jambo la kawaida. Hasa Ankosoji anasema huyu mtu tunampataje? Maana kasha sepa tayari. Sasa mzee mzima anasema huyu endapo akifanikiwa kupatikana, tutajua jisikia namna kuweza kumdhibiti. Sasa namna ya kuweza kumpata uchali unampataje? Hapo ndiko Ankosoji anajiumiza, anajiuliza maswali. Ankosoji anasema mtu huyu angeendelea kubaki angetusaidia kwa vitu vingi sana, kwa sababu tumejaribu kuchunguza hizi nguvu, labda inatokana na chakula. Hapana. Kutokana labda na kitu gani? Hapana, tumechemka. Huyu bwana alileta taarifa. Anasema tumejitahidi, tumefeli. Akaambia mmefeli vipi kumkamata mtu kama yule sasa?
Leo mnasema mnaskari ulinzi? Hebu acheni ujinga. Tafuteni mpaka mumpate. Ankosoji hakuna la kufanya. Hasa bwana mdogo baada ya kupewa information ya kwamba wazazi wake wameelekea huko upande wa pili, alibidi aende akapiga simu bwana mdogo. Namba aliyopatiwa ya kupiga huko baada ya kupiga alitoa taarifa ya kwamba anataka kusafiri. Sasa alikuja moja kwa moja mpaka ufukweni kabisa huko. Anaumiza kichwa namna kusafiri hapa kuelekea Bangkok. Hataenda vipi? Anatafutwa kila kona, kila pembe anatafutwa. Akionekana tu atarudishwa kwenye kile kitengo cha sayansi. Dah. Bwana mdogo, chakula anachokipenda katika maisha yake ni chocolate. Hiko ndo chakula ambacho anachokipenda. Basi Eko ndio. Basi baada ya pale yamyang tanggap ma mai dai. Pokok ni man mai dai leung jing le na. Yule bwana alimtafuta Sola kila sehemu, kila kona, kila pembe, lakini hakufanikiwa kumpata. Alileta taarifa tena ofisini kwa bwana Soji, akamwambia Soji, Sola tumemtafuta kila kona lakini hatukufanikiwa kumpata. Jenge gani? Anasema mtu yule anatakiwa afuatiliwe. Mimi ninachotaka ni majibu kwamba akapatikana. Habari nyingine mimi sitaki kusikia. Shughuli bado nzito. Aliitwa Bito na mwita Momoko. Momoko alimwambia umenihitaji mkuu. Chai. Akamu ndio. Tanya lu ngomong minuang Sola mak. Anamba sasa apa Sola kapotea. Ocah benetara. Anahitajika kupatikana. Maja benetara. Kau tunahitaji msaada wako pia. Ushirike katika ilam na kumtafta Sola. Elinu pata chua. Anasama lakini Sola amekuwa ni rafiki yangu takribani miaka 8 na miezi 6 lakini hanifahamu. Sola mwenzakpa. Sola ametoroka. Nkulo. Tunahitaji ushirikiano wako namna kuweza kutusaidia. Kutoka kufahamu wewe ndio jambo moja la msingi. Tena itakuwa ni vizuri sana ukafanikiwa kujua mahali aliko na ukamrudisha hapa kwa kutumia akili yako unaijua wewe. Kwa sababu hakufahamu hawezi kukutulia mashaka. Angekuwa anakufahamu hapo tungekuwa tuna wasiwasi. Akamwambia basi nataka nikuahidi kitu kimoja. Sola nitamleta hapa. Zile taarifa yule bwana yule ambaye alikuwa yuko nje akasikia mwenye ile likofia. Anasema hapana. Sola akirudishwa hapa ni kosa moja kubwa sana. Alafu akasepa zake. Huyu sijui ni nani anayefuatilia sana taarifa kuhusu Sola. Sijajua. Tutajua tuko mbele ya safari. Sanapsunu ndoi. Mai. Tupate kwanza tangazo hilo. Ah. Haya, kumbuka na katika episode ya pili. Hap. Tunazidi kusonga mbele na haya ni matukio tunakwenda kukutana nayo huko. Hai. Mbele ya safari katika huu moto mnene mzee. Haya, itakuwaje masaibu atake mkubwa bwana mdogo anamuita Sola. Mambo ndo kama hayo mzee. Shina wanaita Devil Lover ni katika episode ya tatu hii hapa. Tunasonga mbele kama kawaida. Sunundoi, sit pa. Hai. Clone dude si us. Hai wako wazami ni kazaa. Hebu na moja kwa moja. Hai tunaanzia ndani ya airport. Hai katika mji huu. Wanawita Bangkok, Thailand. Na huku ndiko mzee mzima wanamuita Sola. Alipotakiwa kufika kwa ajili ya kuwatafuta wazazi wake. Na tunamuona bwana mdogo ile pale ameshashuka katika ndege. Safari hivi sasa katika hatua kwenda kumtafuta wazazi wake katika huu mji. Kumbuka ni mgeni. Anaanzia wapi? Anaishia wapi? Hakuna anejua. Kaingia barabarani. Ni mgeni maeneo haya. Unajua siku zote unapokuwa ugenini lazima ufike ubalozi wenu. Lazima ufike katika ubalozi wenu kwenda kuripoti. Sasa Sola wakati yuko hapa alisimamisha taksi. Kachukua taksi. Akamwelekeza jamaa nipeleke sehemu, jamaa kambea na shida. Hasa wakati anambia nipeleke sehemu, huku upande wa pili kulikuwa kuna gari moja ilikuwa inazunguka zunguka tu hapa. Kulikuwa kuna binti moja pamoja na mshikaji wanaendesha tu kigari hapa, wanaelekezana jamaa anamfundisha binti kuendesha gari.
kwaa, sai, sai. Ni mtoto kike huyu. Yuko na mshikaji ambaye wanamuita Kirin. Tolok na, uy, dugu tahang nini. Binti wanamuita Pae, yuko na Kirin. Asa Kirin anamwelekeza jamaa namna kuendesha. Kama sasa mimi ndo naendesha, wewe ndo unaendesha. Sasa Kirin anashikwa na hasira, nifuate mimi ninavyokuelekeza. Sasa Break. Aitse. Ai, asiye chombe ni. Sasa wewe vipi tena? Pole Kirin, naomba nisame. Naomba nisame tafadhali. Umeumia huku? Umeumia wapi na hujaumia sehemu yote bwana? Ah. Sawa, hujaumia sehemu yote. Ngoje. Kwenda huko, shaniumiza mimi. Sasa bwana mgumu, bwana mdogo mbona muita Sola akiwa njiani? Yule dereva akamwangalia Sola, macho yake Sola anaangalia nje. Na sehemu anakofika Sola imekaribia. Huyu jamaa ni muhuni. Akaongeza umbali wa safari, yani akaongeza namba. Sasa Sola akamuona. Sola alivyomuona jamaa ameongeza namba vibaya mno, yani umbali mkubwa. Sola akaona okay, wanataka kuniibia, haina noma. Wameshafika sehemu hii hapa, Sola anatakiwa shushiwe hapa. Sola akawaza huyu jamaa kaniongezea umbali, hayakuona atakiwa nilipe pesa nyingi. Akapiga hesabu za haraka akamuuliza shilingi ngapi. Jamaa akamwambia huku tunalipa kutokana na umbali wa kilomita tulizotembea, kwa hiyo tunaangalia kilomita ni ngapi unalipia. Sola akamwambia basi noma. Alichokifanya akairudisha ile mita nyuma, sasa pumbavu. Nyuma mpaka ikabaki 55. Kutoka kwenye 2500 mpaka 55, afu akamlipa hiyo. Hii nino nipa? Engloi. Ina maana mimi nimekutajia bei hujaona au? 10,000 mwe. Eti. Pia long dula. Akamwambia soma mita yako inasoma kilomita ngapi? Kucheki. 55. Afu jamaa anashuka. Muuni. Unajifanya muuni kwa muuni. Jamaa akapata hasara. Haya, mwache ende huyo. Maana akili hana. Sasa Sola alipofika hapa, huu ndo mtaa ambao alikuja kutembea kuwatafuta wazazi wake. Huku bana kuna vyakula vinauzwa huku. Hapa sasa wanauzwa panzi hapa. Sola alipofika kaangalia. Hapa vipi hapa? Kaangalia. Aloina, unahitaji nini? Kanunua wale panzi. Sasa alivyonunua akaanza kuangalia. Okay. Kun hap. Mheshimiwa. Kun hap. Mheshimiwa. Kun. Kun. Hap. Hmm? Tang tanakhan ya. Na kusemesha naona hata uniitikii wala unielewi. Sasa ndugu yangu umekuja hapa unataka nikusaidie. Kama hapo ndio nahitaji msaada wako. Kuna watu nimekuja kuwatafuta huko. Akamba sasa utaratibu wa banko ni tofauti na sehemu zingine. Unapofika hapa cha kwanza kabla yote lazima ufike kwanza kituo cha polisi. Polisi pale watakupa kibali moja kwa moja utaelekea katika balozi wako. Na ukifika katika balozi wako, balozi ndio atakupa namna jinsi gani utatakiwa kukaa katika mji sehemu siku ngapi. Akamba sasa maeneo mimi ni mgeni, sipajui polisi ni wapi wala balozi ni wapi. Akapata maelekezo. Baada kupata maelekezo akabidi aje moja kwa moja mpaka huko. Alipofika polisi, polisi walimpokea. Sasa akatoa maelezo jinsi yalivyo. Sasa polisi wanaambia ni muda mrefu umepita, takriban miaka 8 kwa sasa kuwatambua watu sio rahisi. Yaani tunazungumzia kwa sababu umesema ni miaka 8 na miezi 6 hujaona wazazi wako. Sasa kuwatambua kwa haraka haraka na picha huna na chochote huna sio rahisi. Hasa hapo cha kufanya labda tujue kitu kimoja. Sisi polisi tukupe ushirikiano gani? Anasema ushirikiano naotaka kwenu nikataka mimi niwapate wazazi wangu. Kwa sababu mama yangu mimi alikuwa ni mwanamke mwenye nywele ndefu na pia macho yake hakuwa makubwa sana, alikuwa ya kawaida. Baba? Yaani pointi yangu ya msingi iko hivi. Ni kwamba ni muda mrefu, yaani kama ungekuwa na picha zao sasa hivi ingekuwa ni sawa au na mawasiliano naye. Anasema sina mawasiliano kwa sasa. Hasa fikiria una mawasiliano kwa sasa, wewe watu miaka 8 iliyopita, unadhani watakuwa bado uko vile vile?
Wewe unasema na nywele ndefu kama kakata? Unaandika mungu ya lawa na hapa. Yaani nazungumzia muonekano wa nyuma jinsi ulivyo. Kama muonekano uli wa nyuma, unazungumzia muonekano wa sasa. Unaujua? Hapo mtihani. Sasa tunarudi huko pande ya pili kwa Kirin pamoja na Pae. Leo kabde? Oh vipi? Maya. Niache. Mimi siko poa. Oh, mimi nashindwa kuelewa hapa, sio najifunza kuendesha gari. Nazunguka tu nazunguka tu hapa. Kama lazima upate control kwanza ndipo uingie barabara kubwa. Mbona unataka kunichosha bana? Mimi nimechoka tu ujue. Sasa nimechoka, umechoka nini? Sasa mimi nashangaa nazunguka tu nazunguka tu. Kwa nini mpun kinawa? Hey, afu kwanza umenikumbusha jambo. Kuna mtu anataka nimpigie simu niongee naye. Wewe ni umeanza tena mwisho wa siku utaniambia na nikimbia hapa. Na kati hata bado sijakaa sawa. Hai sawa. Alafu sikia nikwambie, naomba usinikimbie leo. Sawa, mimi muda kuondoka umefika. Mara ghafla simu inaita. Fuck up again. Baki hapo hapo, weka end break. Binti amwambia weka end break hapo sikia kaondoka na gari. Binti akawaza kweli niweke end break na kati barabara kubwa naiona ile pale magari yanapita kule. Mimi nitakuwa nazunguka tu kifusi nazunguka kifusi paka muda gani? Binti akafikiria akaona na hekaje end break na kati barabara kubwa naiona. Akaomba Mungu, hey Mungu. Nisaidie eti. Binti sakatekenya gari. Huyo? Kirina anija nageuka. Sasa wewe pae. Chali yangu yuko zake huko barabarani sasa mzee mzima. Mr. Sola. Binti ambaye wanamuita pae. Ameshaivisha gari mzee ni barabarani sasa yuko zake anakula mziki taratibu ana hata kwere. Anaelekea zake mitaa nyumbani kwake huko. Jamaa wangu kwa barabarani mara ghafla. Tumbo likaanza kumvuruga njaa, njaa imemkamata. Che. Binti yuko zake road mzee anaitandika gari kinyama. Sasa bwana mkubwa alipofika hapa njaa inamuuma akaangalia kule. Akaona live hotel zile pale. Akaanza kujilamba na njaa. Akaona chawai upande wa pili. Binti kwa zake bize mara ghafla anashangaa mtu hapa barabarani. Sola anaangalia. Binti anapiga makelele Sola akazuia ile gari kuizuia mzee kuipunguza speed kaipunguza speed kaipunguza speed tena. Binti amekanyaga mafuta tu mzee baba. Ngoma ikaja ikampa. I say. Se. Chalika pewa mzee mpaka anafuka moshi. Binti kachanganyikiwa, kabidi amchukue kumpeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali Kirini akasikia. Kirini. Ungebana. Hujaumia? Nimebelize. Sijaumia mimi, kwani mimi ndo nimeumia, nimegonga mtu. Choni kon pala. Nauliza wewe hujaumia? Mimi sijaumia, mimi niko sawa. Ghafla daktari akaja. Daktari niambie. Anaendeleaje? Hajaumia sehemu yote? Vipi hali yake? Anapumua vizuri? Daktari sinakuuliza. Daktari niambie tafadhali eti. Daktari vipi? Miguu, mikono, mgongo wake. Daktari niambie basi tafadhali. Uko pia? Yuko salama. Kon kai par pile cap. Daktari anambia nilikuwa nasubiri umalize kuzungumza ndipo nikupe majibu. Anaendelea vizuri. Hai sabai chai na cap. Lakini hii kesi ilikuwa ni ya polisi. Ulikuwa unataka kufike polisi kwanza ndipo tumtibu, lakini imefanya kibinadamu. Mda mwingine unapoendesha gari kwa makini, mambo sawa. Daktari akaondoka. Akapumua kambo wewe. Ke okay na. Uko salama? Sasa okay. Niko salama na maana unioni au? Onwe. Nauliza tu uko salama? Maana za kuwa unae ma pressure yako eti. Okay, subiri nikuletee kitu mara moja nakuja. Hai. Kirini akaondoka. Dakika zile zile mgonjwa sikatoka ndani anajikunguta vumbi. Tu wala hata ana pressure. Yep. Wewe vipi? Umenipa hofu pressure. Subiri kwanza. Nikaje mbele tayari. Na mpaka daktari atakaponipa majibu ya kuondoka. Wewe mniache niondoke wewe. Mimi sikujui ujue. Oh. Na kusemesha eti wewe unaenda wapi? Eh, jamaa anajivuta na shangaa ameshikwa tu. Eh, wewe. Na hapo mimi mwenyewe. Wewe una shida gani na mimi? Wewe niache niende bana. Kumi mimi wanao. Nahitaji kukuacha uondoke. Pa. Ukienda polisi kunishtaki. Tse. Mimi sina kusemesha wewe. Bye. Shati yangu hiyo. Mai. Tunai tai pale. Usiende polisi bana. Sasa tafanyaje? Kwa nini mgonga makusudi? Shati yangu hiyo achia. Lao. Usiende polisi. Alipokaa mpi. Mimi sijakugonga makusudi eti. Basi twende nyumbani kwangu nikakuhudumia mpaka utakapopona alafu utaondoka. Achia shati yangu. Kama mbichi tikwaya.
chumbani kwangu nikakuhudumia. Akaona anamfuata akamvuta huyo mgonjwa. Akamgongesha huko. Sola na vituko. Samahani. Pole, samahani. Haya. Unaye. Sana psunun. Ebana kumbuka ni katika episode ya tatu. Hukumko. Nini kitakachofuata katika episode ya nne? Ebana mimi sina la ziada, kuna tukio tunaliona ile pala episode ya nne. Twende nikupe burudani. Hii hapa. Bonge la mashine safi mzee baba. Moto juu ya moto. Haya wanawita Devil Lover. Bonge la mashine ili hapa mzee baba. Hivi ni vituko tu. Tunakwenda kukutana navyo katika episode ya nne. Usiwe na pressure baba. Mashine wanaita Devil Lover.